subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Show ya Diamond Platnumz pale mkoani Mbeya ilikuwa na vitu vingi kweli yani. Kwa ufuatiliaji wa burudani tunafahamu kwamba weekend iliyopita Wasafi Beti walikuwa mkoani Mbeya na mchongo wao wa bingwa la mtaa kwa ajili ya kupromote Wasafi Beti au sio yao. Kulikuwa na show nyingi na moja kati ya wasanii ambao walipiga show ni boss mwenyewe Chibu D Diamond Platnumz ambaye alishusha bonge moja la show, lakini kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamejitokeza, by the way yalikuwa ni behind the camera, so hatukuweza kuyaona kwenye mainstream, right? Yeah, tulishuhudia Diamond akimchapa Zuchu mapozi fulani hivi ya kimahaba, walilishana jojo kwa mdomo, noma sana, vitu adimu au sio yao. Lakini pia kulikuwa na vurugu vurugu pale bwana ambazo watu wengi hawakuweza kuziona, so mi leo hii nimekusogezea mchongo huu hapa. Lakini kabla ya yote, hebu subscribe channel hii right now ili usipitwe na mastori ya burudani kama haya, breaking news zote pamoja na interviews na wasanii zinakuwa zinadondoka hapa kila siku. Yes, haya ndo mastori ya Bongo. Mimi naitwa Charles Skills. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya, right? Basi mchongo ulikuwa ni katika muda ambao Diamond alikuwa anataka kupanda jukwani kwa ajili ya kuanza kutoa burudani kwa mashabiki zake bwana kipindi Diamond anataka kuja jukwani, kuna shabiki alipandwa na mzuka. Sasa sijui huyu ni shabiki ama ni nina, lakini hapana, huyu ni shabiki tu. Tunajua mashabiki wengine wana mapenzi yaliyopitiliza. So shabiki huyu bwana akataka kumvaa Diamond Platnumz. Lakini mabouncer wa Diamond walikuwa imara zaidi, wakamdaka mapema. Maybe kama wasingemwai Diamond angeshindwa hata kupanda pale jukwani, kwa sababu alikuwa amekwisha ianza ile move ya kuelekea jukwani. Basi hata yule jamaa alipotaka kumrukia Diamond ikabidi aunge, yani anavyokimbia aunge moja kwa moja mpaka jukwani na akaendelea na show moja kwa moja. Ni Diamond sio msanii wa kwanza kufanywa vitu kama hivi hapa. Tulishuhudia kwa Rayvanny kama sikosei ni mwaka jana huko huko mkoani Mbeya. Bwana, mashabiki wa Mbeya wamekuwa na mizuka sana. Huyo shabiki pia aliwavamia mabodyguard wa Rayvanny na akawatikisa. Picha ambayo shabiki wa Rayvanny akimzingua bodyguard ili trend kinoma katika mitandao ya kijamii, ikionyesha kabisa bodyguard amezidiwa nguvu. So sometimes ya mambo yanatokea, that's why Diamond ana mabodyguard wengi. Ile ni kwa ajili ya ulinzi kweli kweli, sio kiki bwana. Na ndio maana wale wote wameweza kumzuia yule shabiki. Lakini maybe kama wangekuwa mabodyguard wawili au mmoja, tungekuwa tunaongea mengine au sio? Yao bana, haya ndo mastori ya Bongo. Subscribe channel hii right now ili usipitwe na stori zote za burudani. Mimi naitwa Charles Skills. Bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapo upload video mpya.